biashara. Ambia tu mtu kweli, bado mimi niko kwa nyumba sijatoka. Kama huwezi nisubiri, wewe enda utaonana mbele. Bwana asifiwe. Nadanganya bibi niko kwa gari na kuja. Kama uko kwa gari, uko shughuli zako. Bwana asifiwe. Uko shughuli zako zenye wewe mwenyewe unajua. Na Mungu anakujua vyema. Duniani utadanganya, utaenda kuhubiri na uongo umeiacha. Utaenda kuhubiri na tamaa uko nayo. Hakuna chochote ambacho Yesu hajui kuhusu maisha yetu. Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Uniruhusu nisome kanisa la mwisho. Hatutaangalia makanisa yote. Tutaangalia kanisa la kwanza la Efeso na tuangalie kanisa la 7 Laodikia. Bwana asifiwe. Amen. Laodikia. Tumeona kanisa la Efeso lilikuwa kwenye moto. Lilikuwa sawa. Kanisa la Efeso lilikuwa sawa. Sawa kabisa. Lilikuwa tick. Lakini lilikuwa na ulemavu mmoja. Praise God. Amen. Ambao Mungu anasema ni wapi walioanguka wafanye nini? Warudi. Hebu tuangalie hii Laodikia. Nalo liko na nini? Bwana asifiwe. Amen. Kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Haya ndiyo anenaye yeye aliye Amina. Shahidi aliye mwaminifu na wa kweli. Mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Praise God. Amen. Huyu ni yule ambaye anajua yote. Yeye ndiyo mwanzo na mwisho. Utamdanganya. Amina. Praise God. Amen. Na yote yatendeke. Praise God. Amen. Shahidi aliye mwaminifu. Huyu huwezi mdanganya. Na yajua matendo yako ya kuwa huu baridi wala huu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Bwana asifiwe. Amen. Ili kanisa ndio makanisa mengi yako hapa. Makanisa mengi yote, hata si mengi, makanisa yote katika hii nchi ya katika kanisa la Laodikia. Praise God. Uko tu hapo katikati. Uko tu hapo katikati. Hauko baridi, hauko moto. Hata ili malaika anasema ili mlikuwa moja. Ili ungechagua moja. Kama ni baridi watu wajue yule ni baridi. Kama ni moto watu wajue yule ni moto. Lakini wewe uko hapo katikati. A very good pretenders. Mbani yule wa kunini? Watu wanakuja kanisani, umevaa nguo ni ndefu smart, kitambo umefunika, lakini yaliyo nyuma yako mtu akisikia watu watasema hapana, unadanganyia dada fulani. Bwana asifiwe. Unadanganyia ndugu fulani asifanye kazi. Ndugu fulani hapana. Question mark. Juu unajua kupretend. Heri ungekuwa baridi. Watu wajuange tu, wacha niombee fulani. Praise God. Amen. Wacha niombee fulani arudi katika njia. Wacha niombee yule mlevi. Wacha niombee yule mwenye koinange. Lakini uko katikati, uko kanisani, ni pretenders umevaa. Bwana asifiwe. Amen. Na uko mbele na unaimba na kwaya. Unaimba na praise. Bwana asifiwe. Amen. Lakini umekufa. Umefanya nini? Umekufa. Heri ungekuwa baridi. Heri ungechagua moja. Bwana asifiwe. Amen. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala huu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Hapa ni Mungu ako na subira. Anasubiri huyo mtu. Ako na subira lakini ako na hasira. Bwana asifiwe. Amen. Subira iko kwa Mungu lakini bado kuna hasira. Ile yenye anakungoja. Uweze kujiasha.
Praise God. Amen. Umekuwa mbaridi, anakungoja, anasubiri. Ujiashe. Si mtu akuashe, ujiashe mwenyewe. Urudi kwenye toba. Uombe, uambie Mungu, Mungu ninaomba nikurudie. Nimeasi. Nimekimbizana na dunia. Nimefanya yote. Bwana asifiwe. Maovu yote nimeyatenda, hakuna yenye nimebakisha. Bwana asifiwe. Amen. Mungu ninarudi. Ana uchungu. Bwana asifiwe. Mungu ana uchungu katika makanisa. Sisi wenyewe maisha yetu. Mungu ana machungu, anakungoja utubu. Anasubira na wewe, anakungoja ufanye nini? Utubu. Usipotubu, ako karibu kutapika. Nitakutapika utoke katika kinywa changu. Praise God. Bado uko na neema, lakini bado Mungu anasubira. Ole yule ambaye atarudi katika ule moto ambaye alikuwa nao. Heri yule mbaridi ambaye atainuka, ajue ni msalaba, ni Yesu ndiye aliyeniweka hapa. Unapoona siku nyingine imeanza, unapoona siku mpya imeanza, Mungu anasubira. Praise God. Amen. Siku ijaanza tu asubuhi umeamka, kuna neema, na hiyo neema inataka na wewe uangalie ni wapi ulianguka. Hiyo neema inakungojea ni wapi, ili urudi katika maisha yako ya kumtumikia nani? Mungu. Bwana asifiwe. Ya kumtumikia Mungu. Verse 17, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja na kitu. Hawa watu walikuwa ni vichwa ngumu, na ni hao ndio katika makanisa. Hawataki Mungu. Wanaona kila kitu wako nacho. Wanaona wanaishi, wanakula, wanavaa. Wanahitaji Mungu ya nini? Bwana asifiwe. Amen. Wanahitaji Mungu ya nini? Na hii ndio kanisa katika nchi yetu. Hii ndio kanisa imejaa. Halina subira. Wanajua hao bila Mungu wataishi. Hiyo ndio vichwa zao zinawaambia. Walikuwa watu vichwa ngumu. Lakini Mungu anawaambia, nawe ujui ya kuwa wewe mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Kipofu, uko naked, uko maskini. Praise God. Ndio unaweza pata mtu anaendesha Prado. Prado baridi. Hata ukichungulia ndani huwezi jua ni nani ako ndani. Hata ujaribu kuchungulia, lakini amejaa mashida. Hadi unatembea kwa mguu. Bwana asifiwe. Mashida zimemjaa. Friday anaenda wapi? Dialysis. Kenyatta. Hakuna ugonjwa wa sukari. Pressure ndio hiyo. Na ukiangalia ni tajiri, ako na magari. Huyo mtu na wewe ukijilinganisha, nani tajiri? Nani ako na afya? Unajikulisha, maji unakunywa peke yako. Hewa tu yenye Mungu alitupatia hii ya bure, wewe mwenyewe unapumua. Bwana asifiwe. Lakini kuna yule ambaye yeye anajifanya yeye ako na kila kitu. Kila kitu sitaji Mungu. Lakini yeye ndio maskini. Praise God. Yeye ndio maskini, shida zinamjaa. Kila wakati anawaza, benki imejaa na haimfaidi. Bwana asifiwe. Una ndururu kwa mfuko, lakini uko mzima, yafaa unashukuru. Bwana asifiwe. Mambo ya dunia yataisha. Ni maana tukaanza na wimbo. Neno la Mungu ndio litasimama. Majumba yenye mnaona mazuri yatapita. Vyote vyenye wanatamani wa dunia vitapita. Nini litasimama? Neno. Na heri yule ambaye ako na neno. Bwana asifiwe. Heri yule ambaye ako na neno.
ukienda verse 19, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii. Praise God. Uwe na bidii ukatubu. Uwe bidii wa kutubu. Praise God. Uwe bidii, angalia ni wapi. Kuwa na bidii kabisa. Ukiingia katika toba, ambia Roho Mtakatifu, sijui kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa tu wazi mbele ya Mungu. Mungu, sijui kutubu. Nitumie Roho Mtakatifu anisaidie kutubu. Mungu atakuelekeza, Roho Mtakatifu atakuelekeza. Roho Mtakatifu atakuelekeza jinsi utatubu. Hata yale ambayo ulisahau, Roho Mtakatifu atakuelekeza jinsi ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana hapo unasema uwe wa bidii wa kutubu. Tazama, anasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja na yeye, na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Praise God. Hiyo ni ahadi. Yeye atakaye shinda, yeye atakaye shinda. Mlango ni moyo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie ni mlango, ni moyo wetu. Tunapoingia katika kutubu, tumesema sisi wote tunajijua. Unajijua ni wapi ulianguka. Fungua mlango wako. Anapobisha upate uko tayari kumkaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Anapobisha pate uko tayari kumkaribisha. Nawe ukue pamoja na yeye. Naye atakuwa nini? Utakuwa mshindi jinsi yeye alivyoshinda. Yesu alishinda ulimwengu. Na wale watakayeshinda ni wale watakayeiga mfano wa Yesu. Tuache mafundisho potofu. Tuache kupendeza binadamu. Binadamu ni watu. Tuliumba tu kama wao, waliumba kama sisi. Pendeza Mungu. Praise God. Siku ya leo pendeza Mungu. Tenda yaliyo mema. Yale ambayo akikuja atakupata uko tayari. Ili yule anayetengeneza kila wakati anatengeneza maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo unasemanga, natengeneza maisha yangu na Bwana. Natengeneza maisha yangu na Bwana. Yesu akija anikute tayari. Yesu akija anikute tayari. Natengeneza maisha yangu na Bwana. Natengeneza maisha yangu na Bwana. Yesu akija anikute tayari. Yesu akija anikute tayari. Asubuhi ya leo tutengeneze maisha yetu. Yesu asifiwe. Tuyatengeneze. Mahali yalikuwa yamefifia, chochote kilikuwa kimefifia katika maisha yako, dhambi unazijua ni ngapi umetenda. Siku ya leo twende kwenye miguu zetu, tuambie Mungu tusamee. Baba nisamee, ninajua mimi ni mlafi, ninajua mimi ni watamaa, ninakuchukiza Baba. Ukiniangalia siku ya mwisho, ukikuja saa hii sitaingia. Mungu naomba ufanye nini? Yesu naomba unisamee. Yesu naomba unisamee. Praise God. Nisamee kwa yale yote nimetenda. Baba nisamee, ili unapokuja nami niweze kushinda.